Let us be our brother's keeper. Let us be our sister's keeper. And I am sure that if we do this, we shall overcome this particular pandemic. Siku ya leo, tuko hapa Kanyoni. Tuko katika St. Benedict Monastery. Tulikuwa tunalifanya jaribio ya mfumo wa kupeana chakula bila watu kukongamana, yani ile tunaita zero contact. Na tulikuwa tumetarajia kuhudumia familia 100 na tumeweza kufaulu kuhudumia karibu hizo familia zote. Na wale ambao hawakuweza kufika, tumefanya mpango ndio waweza kuchukua hicho chakula. Huu mfumo wa kupeana chakula bila watu kuguzana, yani zero contact, unafanyika namna hii. Tunapata majina kutoka kwa chief, kutoka kwa community health workers, na pia kutoka kwa washirika wengine kama wahubiri, viongozi wa kanisa, tunaweka kwa mtambo wa kompyuta. Hayo majina unatumiwa ujumbe kwa simu, inakuelezea utapata chakula kwa siku fulani kwa saa fulani, ndio watu wasikuje wote pamoja. Na tumeweza kuona hapa Kanyoni ikifanya vizuri. Tunahudumia kama saa 1, watu wana mtambo unapanga watu, wewe utakuja saa 3:30, mwingine atakuja saa 3:40, mwingine atakuja saa 3:50, hivyo hivyo mpaka watu wote ambao walikuwa wanahitaji wanafika. Lakini kuna changa moto ambazo tumeziona, na ndio tunarudi kurekebisha ndio ikue mfumo mzuri wa kusaidia watu wa Laikipia. Natumai kwa kufikia wiki ijayo tutakuwa tumetengeneza vizuri na tutakuwa tumeanza kwenda kila pahali Laikipia. Na niombe kwa heshima sana wale familia ambazo wanajiweza, tafadhali msikuje kwa huu mpango. Na ninaomba pia wana Laikipia wote nje ya Laikipia na ndani ya Laikipia tuweze kuchangia huu mpango, tuweze kulisha familia zetu. Tumeona hapa Kanyoni kweli watu wako na maisha ni magumu kwa sababu ya huu ugonjwa, na natumai kwa njia hii tutaweza kupea chakula yule mtu anahitaji, na pia tuondoe ile ufisadi na kuanga kwa kugawa chakula. Asanteni sana na Mungu awabariki.